Ya mwisho mimi niliangalia rekodi yake, alisimamisha wizi wa Matiang'i. Matiang'i alileta usalama wizi wa ng'ombe tulikuwa nayo hapa kwa mipaka. Hiyo maneno ilikuwa imeisha. The track record speaks well for Matiang'i. So tunaomba serikali yetu iachane na Matiang'i. Hivyo kuna vitu inataka kutupea ili kitesa mtoto wetu hapa. Iende na hiyo vitu zao, bora mtoto wetu apate haki na usalama kama Mkenya yeyote yule. Hiyo ndio maombi yetu. So Senate, asenge njia maskani. Mkula angiria, na hindi nanya wanga na utoko ya leka niseyemu. Katika hausini, nakowe chinguru, ukoo nyaba ntuma itu. Mbiyamu naba ntuma mintu, na inche ngulia anea 15,000, ya soko siyomu rovegi, mbo njeleka andewe. Mintu mwamba, awa kresto, happy sabbath, happy day, anje kwa wakata yeso mkwanya, angoye katora anaye. Mingo wamone, Avanto bigetie aeta mamawo Mache woko nyeka tihaja gosira Woko nyano kwa omia wansi Woko nyano kwa na arura kimaite gentekamo tintware ndayenda yenda ma kandi na somero byo na wanda bidye gitabya acts chapter 2 asego na kirembya byamono na nje na ikira isenjira yaben mwaka kegoro atipaga ndenga danga ni toku mwaka nya sanga byamono ato ikiria toreamo ndenga kere Mospika ngambia mono, ase okotomor. Nye toro kolege nto, waichanka, wanyaranga wanto, nguanchara nabali, ose kogo akirabara hato okora, na nitoro koto panyoro mwoy. Una nche ngogo sabera, wana spika, una mogo nyo koto gendredie county, koto kupa sabera. Nya sabe na inwe, awa kwanye. Ngere, na ayo mbia mono aso koto karipisha, aso koto hosti gocha, wodi ya one ingi anje nenga anjete,